Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika pilau ya mayai. Kwa hiyo baada ya mafuta kushika moto, utaweka vitunguu vitatu, uvikange vizuri mpaka vitani golden brown. Na baada ya kitunguu maji kutani golden brown, utaweka kitunguu thomu kilichosagwa pamoja na tangawizi kijiko kimoja cha chai. Pia utaweka pilipili manga kijiko nusu cha chai, mdalasini kijiko nusu cha chai, na bizari nyembamba au jira kijiko kimoja cha chai. Alafu utapika kwa sekunde kadhaa. Na baada ya hapo utaweka carrot moja, pilipili boga moja na dania moja, pia upike kwa sekunde kadhaa. Alafu utaweka nyama uliyoichemsha pamoja na supu yake, na hakikisha nyama unaichemsha pamoja na chumvi. Kwa hiyo utaweka nyama pamoja na supu yake, alafu pia utaongeza maji, kwa sababu hii supu haitoshi kuivisha mchele. Kwa hiyo utaongezea maji, na kiasi cha maji itategemea na mchele ambao kwamba unautumia. Hapa nimetumia sunrise. Alafu pia nitaongeza chumvi kwa sababu nimeona nyama haina chumvi ya kutosha. Kwa hiyo unaweza kuongeza chumvi, lakini kama nyama yako pamoja na supu zina chumvi ya kutosha, basi hakutakuwa na haja ya kuongeza. Alafu utafunika uache ichemke. Na baada ya kuchemka utaweka mchele pamoja na viazi kwa wakati mmoja. Utakoroga vizuri, ufunike, uache maji yakauke. Na baada ya maji kukauka utaweka zabibu pamoja na mayai ambayo kwamba umeyachemsha. Mayai matatu. Hapo nimeweka mayai matatu, lakini unaweza ukaongeza mayai. Alafu utakoroga vizuri, lakini uwe na tahadhari usiyavunje mayai. Alafu utafunika pilau yako uweke moto mdogo kabisa. Kama unatumia gas basi utaweka moto mdogo kabisa, na kama unatumia makaa basi utafunika kwa makaa ya juu na chini. Na baada ya hapo pilau yako iko tayari. Unaweza ukaandaa pilau hii kwa achari ya ndimu, achari ya maembe, pilipili ya kukanga pamoja na juice aina yoyote ambayo kwamba utapenda, kama ni juice ya maembe, juice ya passion, juice ya machungwa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na pia kunifollow Instagram @farwatkitchen.